Kama unajua wewe ni mkamba sema ai azi ya unajua kwa tu ya tunaambianga watoto ya mko sawa. Nimefurahi sana kukua hapa Kitui. Kitui is such a beautiful place. Kitui is just yani it is just beautiful with a lot of snakes. Kitui kuna nyoka si ndio? First of all, I have to tell you that I'm very good in Kikamba. I'm very okay by the way. I'm very good. Nimejifunza bila kujua. Bila kujua tu nasikiza radio kutoka saa 8 mpaka saa 10 ngoma ni za kina Chris Brown, mambo tetu zangu wa America. Pole pole tu, alafu all of a sudden saa 10 inafika. Kwanza unasikianga karatasi zikipigwa pigo huko. Alafu mtu ana breathe. Mwezo kinsiani na kukeviana na kujota nindi kiaura ma. Nindi siaunga masa kumisia mudenya. Katambanga. Ngi usome ambluti ya mauvo. Kuma kondo na kondo. Esuni yon bluti ya mauvo kuma ba musieni tawataita smoli. Ndoka zenzi ya kisese. What is kisese? Mtane? Mko sawa. Mko sawa. Napenda Kikamba juu ina sound music. Unasikia venye inaenda? Muziki hizi analoga. Unataka muziki tu. Ni tamu sana. As I was saying, Kitui ikuna nyoka, si ndio? Kuna nzoka ko. Yeah. Because no, labda hakuna nyoka hapa Kitui, lakini hapa outskirts au kundani, si ndio? So many snakes, mimi nimepigiwa story and hakuna mimi hakuna kitu naogopa kuliko nyoka. Hakuna? Maybe yes, girlfriend yangu kidogo. But nyoka. Ati unaamka asubuhi unapata nyoka ilikuja ikatoa ile ngozi hapo kwa kitanda yako, ngozi kubwa. Na sio ndogo, ngozi inatoshana hivi. Now, let me tell you what I'm afraid of. Si hata size ya hiyo ngozi. Swali ni moja, hiyo nyoka saa hii iko wapi? Because you never know. You never know. Lambda iko kwa koti yenye umevaa saa hii. Inangoja uingize mkono na ikuingize meno. Lambda iko kwa kiatu yenye unaenda kuvaa saa hii tu uende uvae kiatu na ikuvae meno. You never know. Lambda hata mmelala nayo usiku mzima. Mmelala tu ukigeuka inageuka. Mpaka unaiekelea mguu kidhani ni bibi yako uninyoka. Kwanza hiyo nyoka ikuwe sasa, siyo hile na achoro. Ni hile ya kutumwa. Kujua kuna nyoka za kutumwa? Nyoka na achoro inakujanga tu inaeza kuuma, inaeza kula kuku, inaeza fanya kitu. Lakini nyoka ya kutumwa, nyoka ya mtu, mna sijua. Unatokanga hivi kwa mlango, iko hivi tu. Ime maintain eye contact. Na imesimama, ilikuja, ikasimama, ikatoshana na wewe. Hata iki move. Bando eye contact.
kutoka ya Kitui. But I like Kitui. Mimi nilikuwa nafaa kukuja huku secondary. Nilikuwa nimeitwa shule ilikuwa inaitwa Miguani. Miguani iko wapi? Iko somewhere ndani somewhere hapa, si ndio? Ndani sana. And I was very excited. Let me tell you because mimi nilikuwa tani somewhere mbali, far from being monitored. You get me? Until nikaangalia hiyo barua nikaona imeandikwa bring 2 pairs of trousers, 2 shirts and kamtungi kamaji. Kamtungi kamaji. Hiyo hata sio shinda. Kakiwa na maji. Are you thinking what I'm thinking? Hii maji kuna uwezekano ndio tutatumia hii tamu. Mpaka iishe. How do you behave? Like a cat. So nikakataa. So nikajipata shule fulani ya huko Meru, Meru North inaitwa Borierure. A very good school. Chakula tundu ilikuwa shinda githeri. Githeri ilikuwa ile ya unajua ile githeri inapikwa ni kama kuni hazikutosha. Githeri iko pale, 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 mahindi pale, pale haziko pamoja. Na bado tulikuwa tunaendea sahani tatu. Sasa unakula hiyo moja hizo zingine unaweka kwa box. Shinda ilikuwa ulikuwa unaweka githeri kwa box, unapata githeri box imegongwa. Unajua ngai ile box inagongwa hivi na inasema chukua. Box yangu iligongwa hivyo mara moja, nikanunua sasa box normal. Nilienda nyumbani nikakuja na box yenye inafungwa hapa, hapa na hapa. Unajua hiyo? Akakuja, mwizi ni mbaya. Mwizi ni mbaya. Kukuja akaona, oh. Kwa hivyo umeamua nisikule hii githeri. Pia wewe ukuli. Akachukua box, akacheza nayo kama ngoma za Catholic. Utukufu juu. Mimi niko darasani nasoma kumbe ndo misa inaendelea. Niko darasani nafundishwa chemistry. Chemical bonding. Kumbe huku ndo ni githeri bonding. Githeri imechanganywa na omo, githeri plus omo. Githomo. Umewahi pata mkate imepakwa rangi ya viatu? Ni mkate lakini sasa katikati ni rangi ya viatu mpaka unasikia ama ni kule tu. Ni kule ni shine. Mimi nakwambia ulikuwa unafika hivi ndom, unaangalia box yako unaona venye supu inamwagikia huku. Hiyo ni supu. Supu ikimwagika huku machozi yako nayo inatiririka huku. Juwendi unajua kitu imefanyika kwa hiyo box. Githeri iko na sabuni. Lakini wewe ni nani? Wewe ni nani? Nikachukua githeri, nikaiweka kwa karai. Na nikatoka nayo. Jasper unaenda wapi na githeri kwa karai? Naenda kuifua. Nikaenda nayo mpaka kwa sink ndio wajue hakuna kitu amenifanyia. Umewahi fua githeri kama nguo? Nimeifua hivi mpaka maharagwe imeisha, nimeacha na mahindi. Nimeifua mpaka sasa mahindi pia imetoka ngozi, nimebaki na mudhokoi. Nikaanza kuikulia hapo hapo kwa sink. Ndio tu nionyeshe mwizi, juu mwizi najua tu ananiona from where he is. Naikula hapo hapo. Shinda ni moja. Sabuni huwa iishi. Nilikula sabuni, watu walikuwa wanashangaa for the rest of the time. Mbona niko na roho safi hivyo? Kumbe ni sabuni. Nashukuru sana Kitui, asanteni.